And that's just the truth. Otuoma wasn't in camera, really. No, I'm saying he wasn't on camera. Alikuwa, Debbie, akukuwa on camera, lakini alikuwa naongelelea ugonjwa wake na wakio hospitali na Otuoma. Eh, but sini, ndio nakwambia pale padamu, maybe ndi angi mute, asitupatie nini, details za whatever that Otuoma alikuwa nafanyiwa mara kutolewa damu. Because, but, hizo ni tabia za watu wenye wanataka attention ya watu kusongelelea damu na nini. Those are tendencies of someone who is trying to gain what? Attention to gain what? Let me tell you, JB, whether you are refuting it or not. That is a manipulative way of speaking to viewers. When you come on camera, na mtu wako hapo unaongelelea damu ya mtu na kila kitu, you are by passing over patient confidentiality. That, nitasema what I said, na sita go back. It is Mboka language. I'm going to say it again. That's what I said. Because wezi kuja kwa camera. It is Boka language. Uyo anaitwa nasikianga Githaiga akimuita Kapunye. Anaitwa Diana Rose. Guys, mama wa US. Siji ya mani US ama ni wapi. But ni wa mama wenye hawakai Kenya. Most of the time wana kuanga against watu. But sometimes huwa wanasaidia. But sometimes kama huyu msichana anaitwa JB. Most of the time unapatanga they are against. Kama mtu anataka msaada. So kuna time kuna mama alikuwa anataka msaada na mtoto wake alikuwa mgonjwa. Huyu JB na mama mwingine hapo anaitwa Pesh wakasema kuwa huyo mama alikuwa na fake document. Yani alikuwa anadanganya, haikuwa ukweli. Alafu sasa with no time mtoto akakufa. You know guys, it was so sad. Yeah, so awa nakuanga against. Saizi sasa wako against Rachel Otuoma kusema kuwa Rachel Otuoma alienda hosi. Rachel alikuwa naongelelea story za hosi na madawa na kudugwa shindano kuz alikuwa anahitaji pesa. Walikuwa nataka kumaanisha kuwa amesota, yani hana pesa tena, but I don't think so cuz Rachel anasemanga kuwa akona watu wenye huwa washamwambia tayari, in case of anything, if you need us, we will be there for you. Hata usikuja hapa live, we just utupigie simu, utuambia chenye unataka, and we will come through. So, achani tuendelee kusikia hii udako. Achani, unajua shida yenye iko hapa, a lot of you don't want to accept the truth. And I'm telling you, you don't need to come on camera. Uongelele sijui damu ya mtu sijui eti, hey, kwani ilikuwa mbaya hivi? There is a reason why she does that. And I'm saying it because the reason why she would do that is because when you listen to that as a viewer, it will touch you. It will make you feel some type of way. And that's just the fact. Kwa kuingia live akiwa hosi. Where akose, wacha ni kuambia akose. Akose, that's a fact. She needs to kosa. Akuja to update because Rachel bada atachangiwa. Whether ataingia live or not, people feel her story. She doesn't need to violate patient privacy and confidentiality in the name of kukuja live. No, violation is in difference na Mboka, Diana, please. Hiyo violation do inakos Mboka. Nimekuambia hapa jibi. Apa, yes. Maybe she doesn't know any better. Maybe she needs to be taught. No. Maybe she needs to be taught and told in a nice way. Maybe thank you, Mama Sita, yeah. Maybe that's what she should say. You know what I mean? Yeah. Maybe she doesn't know any better, guys. Unaelewa, maybe ana hiyo knowledge ya violation. Diana, in the Western world, we know the meaning of violating patient's confidentiality. You understand? Yeah, but okay. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache, we. Au wanaitwa wa mama wa US, wanakuanga hivyo, sio mchezo, eh? Sio mchezo hao. So, Rachel Otuoma, akataka kuonyesha Otuoma that she will be always there for him. Guys, ata ukiambiwa haya maneno, ai nakwambia utakweli. Ai, utasema, hey, this is my husband. I'm here for you. Nipigwe vita. Nikose kupigwa vita. I will say yes, I do.
many times I want. You are the best thing ulikuja kwa maisha yangu. You are my heart. You are my everything. Wacha kunivinyia wacha. Our love ni kama ile wall ya Jericho, right? Yeah, so I got you. I'm here, baby girl, baby boy, my love. So I will keep on taking care of you, my love. Just be strong for me. Keep fighting. I'm not leaving you because of one, two, or three. I will do my best to keep you safe, to keep you happy. I will continue shaking my small nyash for you. Right? Oh my God, guys. That is it. Mnasikia venye Lecho anasema. Yeye yani ha. She don't mind people's business. She don't mind people's moshene. Those people who want her atoke kwa utuma or wachane na utuma. Ndio tena wakuja waonge. You know people, guys, watu ulazima wataongea. Imagine saizi, Lecho ako na utuma. Anamuangalia na kumtekia kia. Na kumpatia love. Watu wanaongea sana. Wengine wanamwambia atoke pale aende. Imagine kama saizi Lecho wakitoka. Si wataongea tu. Si wa, people will always talk. Na ndio nasemanga chenye una, kama unafanya kitu fanya. Do it. Because people will always talk. So guys. Lecho bwanake Otuoma. Kwa watu wenye hamjui. Otuoma alikuwa mchezaji wa mpira. And akapata ugonjwa inaitwa motor neuron. Amekuwa pale akiangaliwa na Lecho akiwa na hiyo ugonjwa motor neuron. Kwa watu wenye wajui ni ugonjwa yenye huwa sometimes ina affect brain, ina affect viungo za mwili zinakuwa weak. Otuma amekuwa kwa wheelchair for quite a long time. Saizi kutoka Gojeke na sikiangalecho akisema it's more than 5 years akiwa kwa hiyo hali. Nimewambia alikuwa mchezaji wa mpira, alikuwa someone who is very famous hapa Kenya. Na ile time alipata hiyo ugonjwa, cause Lecho alikuwa tu kwa mtandao, so watu walipata kujua, kuna watu wamemsaidia sana, wamemshika mkono. And watu wengine pia advice za kwenda kwa mganga, wengine za kwenda kwa mapastors, kakande, Pastor Ezekiel, mapasta wengi mpaka wa Nigeria, but Lecho have really tried. By the way, si wasichana wengi wanaweza kufanya kitu yenye Lecho. Mi hata kama Lecho huwa ana watu wanamfight, hata kama waseme ni kazi, mi as long as tu anaangalia Otuoma, mi hata kama ni kazi, acha tu wafanye. Ndiyo at least apate kitu ya kumsaidia, cause atataka medication. Lecho haezi enda kazi. Ataenda kazi aje aache mkojo, nani atamuangalia. She need to be there for him. Each and every time. Unaonanga hata akitravel, akienda mahali, anakuanga na Otuoma. And guys, even for her to be able to give that love, haezi pata nini yo akiwa mkono mtupu. Lazima kuna kitu ikuwa ina generate pesa, and you at least waeze kukaa life nzuri. Na pia akue happy. Cause kitu ya kwanza haezi kuwa happy kama hakuna pesa. Let me tell you, hata kama Otuoma ako pale na hana pesa, she can't be happy. Cause kitu ya kwanza kama hakuna pesa, haezi kaa pale, tuseme ako na Otuoma 24/7, hapana, itambidi ama itamugarimu, atoke nje aende akatafute pesa. Na the moment ako nje, hata kama atapata pesa, haezi kuwa na amani kujua, ameacha Otuoma kwa nyumba, na Otuoma ni mgonjwa, haezi kuwa na amani. So, she need money. Mi hata akifanya boka, akikuja aseme Otuoma ametolewa kikombe moja ya damu, imeenda ikakua. You know, acheni tumuache tu, cause yeye ndio anajua you know, kwa background venye mambo iko. Na kama Mungu alimtengenezea hiyo ndio opportunity yake ya boka, acheni tu aifanye watu wangu. Cause huku nje watu wako wengi, wanakoni watu, wanafanya mambo mingi baya baya. And
watu tu, nyinyi tu ndio bado huwa mnawatumia pesa na mnawatengenezea lifestyle yao and whatever, you know. So guys, mimi kitu yenye naweza sema, mimi namuombea Rachel, Mungu ampatie nguvu na Mungu aponye utuma. Mungu anajua sababu ya utuma kukua kwa hiyo hali, maybe nitujifunze nayo. Na maybe mimi nasemanga kama kuna mtu alifanyia kitu mbaya, may he ask for forgiveness even to God, because we nasikianga yuko na mababy mamas na nawaambiaga guys, acheni niwaambie, even if mnaachana na mtu, don't create that big enmity, ama usicreate ile matusi ama kumuona yeye ni kama sio mtu, cause acheni kuambie, maybe one time it will come to affect your life. Na ndio namwambianga kama anaweza nisikia mimi, kitu yenye tu naweza nikamuadvise kama watu wengine wenye wamempatia advices, mimi naweza muambia arudi tu pale kwa au baby mamas wake wawili, aombe msamaha, anyenyekee, maybe sababu inaweza kuwa ni hapo. Yeah, so guys, mimi nawaachia hapo, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye guys, much love.